Mtazamaji wa TNG, kwa sasa hivi ibada ya maombi kwa minajili ya mkasa wa Londian inaendelea eneo hilo ikiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Karibu, jina langu mimi Omache, iki ni kituo namba 1 cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapo jiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, kwa sasa hivi naibu rais Rigathi Gachagua anaongoza ibada afu ambayo inafanyika pale na kuombea pia wale manusura pia na wale waliofariki pale kwenye mkasa wa Londiana, ambapo zaidi ya watu 52 walipoteza maisha yao, huku wengine wakiendelea kutibiwa hospitali mbalimbali katika kaunti ya Kericho. Sasa ni taarifa tu ambazo tumezipokea kwamba naibu rais aliweza kuwasili hapo mapema kipokelewa na baadhi tu ya viongozi akiwemo kiongozi ama spika wa bunge Moses Wetangula, waziri wa barabara na usafiri ambaye ni Kipchumba Murkomen, na viongozi kutoka kaunti hiyo na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali katika kaunti ya Kericho. Ndio tu baadhi ya taarifa, nitakuwa nakupasha taarifa zaidi kuhusu swala hili ambalo limekuwa likizungumziwa kwa zaidi ya siku 3 baada ya tukio ambalo liweza kutukia, ambalo limeweza kugubika simanzi sana kwa familia zaidi ya 52, na ni kijamu ambalo liweza kutukia pale kwenye junction ama makutano ya Londiana wakati wachuuzi waliweza kukumba kumana na kifo cha ghafla baada ya trailer kupoteza mwelekeo baada ya breki kufeli na kuweza kusababisha gari ama kugonga gari zaidi ya 7 na pia kuangukia wachuuzi ambao walikuwa wanafanya biashara katika eneo hilo. Jambo hili ambalo limekuwa likizungumziwa zaidi, ndio tu baadhi ya taarifa nitakuwa nakupasha. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii TNG Media Kenya. Jina langu mimi ni Omache, na tunaitakia familia za waliofariki Mola aweze kufariji na kuzilaza roho zao mahala pema, wote waliotangulia kwa haki. Jamani, ni uchungu na machozi zaidi, lakini kila siku tuombeane mema na tuombe dua ili Mola aweze kutujalia. Nitakuwa narejea. Tafadhali subscribe, let's meet to the next video.